Kuringana na munini wa governor county ni Laikipia John Mwaniki, mwaka wa wonjoria wa 2020 na 2021, ndirio thirikari ya kaunti no yunganitie muigana munene wa kigina kuma kuri urihi wa magoti gukira miaka na ya hau kabere. Mwaniki arauga mahingite mwaka na shiringi milioni 840, muigana urio thiete igoro kuma milioni 730 mwaka ucio ngi. Pia tunasherekea walipa kodi wa Laikipia kwa sababu wao wenyewe wamesema katika kikao ya leo ya kwamba mwanzoni pale mbeleni hawakuwa wanaona faida ya kulipa kodi kwa sababu hawakuwa wanaona zile huduma za serikali. Leo hii wengi wameshuhudia barabara zimeimarishwa kama ni za mji pale katika mashambani, barabara zinatengenezwa na leasing, ukifika katika ni mambo na huduma kadhaa za serikali zimekuwa sasa zimeimarika vizuri. Ona gotweka mwaka ucio ni uraritũhĩtio ni mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, Mwaniki arauga thirikari ya kaũntĩ ni yahotithirie onjoria kuoya ngombo cia gũtwarithia na mbere biacara ciao. Wameweza kuweka ile mwito na kutokufa moyo kwa sababu pia sisi kama serikali tumewasaidia na kuwapatia ile partnership tumeweka na bank kwamba wanaweza enda pale kwa bank na wapate mkopo ya kuinua biashara ile tunaogaramia kipande moja ya interest na wanagaramia pande ile nyingine. Ihinda inerere onjoria biashara nini kaunti-inĩ ĩno nĩ makũgunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3 iria ciko makinyĩra rungu rwa ũnyitanĩri wa kaunti na bengi 5 nĩguo kwandandũra mwaka ũyũ wa wonjoria. Giri Fotera, Inoro TV, Getwa Karo, Kinyugo Mwaura.